Jambo ambalo limekuwa kitu kikero katika usimamizi ya Senate na usimamizi ya National Assembly. Senate ilitengenezwa kusimamia mambo ya county, kuchunga na kulinda devolution. Unapo Senate ikawa wametengeneza kamati ambazo hasifai. Nafikiri ni jambo ambalo Senate tunapoenda inatakana kutumia ile inaitwa House Procedure Rules kutengeneza sheria na kupunguza kamati zake isiwe kamati ambazo siko katika National Assembly, because kama kasi yako ni katiba inakupa nafasi ya counties, mutengeneza kamati ambazo zinalingana na mambo ya county. Wewe unapotengeneza kamati ya kama kwa mfano ya foreign affairs na nini, unakuta maseneta wameunda makamati ambazo hasina anything ile inahusikana na counties. Ndeno unakuta kwamba senate kama wewe sasa ni waziri, umeitwa senate, umeitwa national assembly, offer the same matters wanafanya ile inaitwa duplication of roles. Nafikiri hiyo ndio kitu ambayo Senate inatakana kuiangalia kwa uangalifu na kujaribu kurekebisha iwe nyumba ambayo inaangalia isitusiwe na duplication ya roles, because unapoita waziri kwa national kwa nini, unapoita waziri sasa ato aende kwa national assembly aitwe kwa the same kamati kwa Senate. Nafikiri ni mambo ambazo ni usumbufu na nafikiri ni kupoteza wakati ya mwananchi. Kwa mfano ukishaitwa na seneti na ukatae, seneti itafanya nini? Kwa mfano wamesema Keter alipe shilingi 1500 na akikataa kulipa utafanya nini? Hauwezi kumuimpeach, hauwezi kuimpeach Munyes. So hiyo ni inaitwa kufanya kazi in futility, unafanya kazi ile haiendi mahali, unaisungukia hapo. Na nafikiri ni wakati mwafaka kufanya auditing ya kasi ya Senate, na Senate waangalie kufanya ile vitu ambazo wanaweza kusifanya. Kwa mfano ukiitwa kama wewe ni kafana kuapia before the Senate, ukikosa wanaweza kukuimpeach. But waziri watafanya nini? Wanaweza kumuimpeach? Hawana sheria, hawana uwezo ya kumuimpeach. Kwa hivyo Senate inatakana kuangalia mamlaka yake na itengeneza kamati ambazo zinalingana na mamlaka ya Senate.